Mrope Juma, unaonaje uzimpya mliozindua leo? Uzimpya bwana, mkoani yani kwanza nikuambia kitu kimoja, Yanga Afrika toka tumeingia uhusiano na GSM, hatujawahi kufari kwenye jezi. Hatujawahi kufeli kwenye jezi. Toka GSM ameingia mkataba wa kuuza jezi, hatujawahi kufeli kwenye jezi. Kwa zaidi kilichokuvutia katika jezi hizi ni kipi? Ni ubora. Jezi ni bora kuanzia ya kwanza mpaka hii ya leo, ni bora zote. Sijawahi kuona jezi mbaya hata moja. Kwenye rangi zote freshi. Na rangi zote zinauzika, nyeusi, njano, kijani, zote zinauzika. Lakini tunaona duka limefungwa hapa na mulitamani kabisa leo kupata uziu. Ni kweli kama mimi nilikuja hapa na pesa kabisa kuja kununua jezi vile, yani vile walivyokuwa wametoa tangazo kwamba jezi leo inatoka, nikaamini kwamba nikishakuja hapa na pesa yangu basi nitachukua jezi, lakini bahati mbaya kwamba tumeambiwa mpaka kesho saa 3 asubuhi. Inshallah tuamke salama, tutakuja kuchukua jezi asubuhi saa 3, maisha yaendelee. Tangaziwa jezi zitauzwa kiasi gani? Bila shaka itakuwa 1035 ile. Kama itakuwa inazidi sijajua, lakini nafikiri itakuwa 1035 ile. Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa kilalamika jezi kama hivi zikuwa zinatoka zinakuwa zinauzwa bei ghali kabisa. Bwana, jezi kama hivi linatoka kwa mara ya kwanza zinakuwa zinauzwa bei ya juu kabisa, 1600 kama msimu uliopita kuna mtu alizunguka. Inategemea. Wanaouza bei kali ni wale ambao wanakuja kuchukua wanauzia mitaani, lakini at least kwamba ukija hapa klabu moja kwa moja bei yani bei huaga zibadiliki, bei zinakuwa zile. Kama 1035 kama 1040. Lakini mtu ambaye anakuja kuchukua hapa kwa wingi akitoka nazo hapa kwenda nazo mtaani lazima atawapiga wananchi. Lakini kiukweli bei zitakuwa ndio hizo 1035, kama itazidi basi tutajua saa 3 asubuhi. Mwambie jamaa yako maana amesema leo hizi kulala bila uzi, akupe siri leo uzi atakupata. Mimi nachomwambia jamaa yangu ama awe mvumilivu, ni kitu ambacho viongozi wenyewe wamefanya hivyo wakiwa wanafahamu, yani kwamba wanafahamu walichokifanya. Kwa hiyo awe na uvumilivu, hiyo pesa iweke. Akiamka salama kesho saa 3 asubuhi atakuja kuchukua uzi wake, anatamba nao kama kawaida. Shukrani sana. Jezi ya maana, sio makorokoro dunia. Jezi ya maana. Na hatujui kufeli kwenye jezi hata siku moja. Wao wanaferiferi kwenye majezi yao, watajua wenyewe kimpango wao. Na nani hao? Wao wajui? Kosti ambao tayari wameshatangaza. Makorokoro. Na lingine tunawatamani sana tarehe 13. Ukubwa wa Yanga umekuja kubainika jana. Jana tumeingia mkataba na SportPesa wa bilioni 12. Kitu ambacho kwa miaka mitatu. Sawa, bilioni 12 miaka mitatu. Hapo ndio uone utofauti kati ya Simba na Yanga, ipi timu kubwa. Si umeelewa? Hiyo ni salamu. Nafikiri tarehe 13 mwezi wa 8 tunaenda kuhitimisha pale Benjamin Mkapa. Kuja tena kutafuta. Yani tunamtafuna asubuhi. Wewe mwenyewe umeona. Umeona? Sijaona. Kwa sababu yani kikosi tulichonacho mwaka huu sio cha ligi ya Tanzania. Tumesajili kikosi cha kimataifa cha IPL. Cha kimataifa. Sawa? Sio ligi ya nyumbani. Tumefocus sana kimataifa, sio nyumbani. Nyumbani hapa hamna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu hali halisi ndio hiyo. Shukrani sana. Asante sana.